Vijana oi. Vijana power. Power. Watoto waende nyumbani wanafunze, endeni nyumbani. Rambe. Ole. Rambe ria. Ria. Rambe tibim. Tibim. Vijana tibim. Tibim. Vijana ria. Ria. Ah, nataka niambie watu wa Rambe. Wale vijana wa hapa. Yeah. Kitu ya kwanza sisi ndio viongozi wa kesho. Yeah. Hiyo ndio kitu nambwani. Sawa sawa. Yeah. Si mnajitambua? Yeah. Na tumesema sisi kama vijana lazima tushikane. Hiyo ndio kitu ya pili. Yeah. Vijana oi. Bodaboda oi. Bodaboda ria. Bodaboda tibim. Mimi kwa majina naitwa Nuro Okanga from Kakamega County, Matumbu Constituency, Gorera Ward. Siniko Gorera. Yeah. Si hapa ni nyumbani. Yeah. Umenikaribisha. Yeah. Umenikaribisha. Yeah. Mimi niko na mambo machache. Na hii mambo inasaidia watu wa Gorera Ward. Yeah. Sawa sawa. Yeah. Na lazima tutakubaliana kama vijana. Yeah. Na lazima tutetee vijana. Yeah. Simulipangu watu wa pikipiki. Yeah. Simulidanganywa. Yeah. Munakubali tena kudanganywa? Hapana. Maandamano ikuje. Ikuje. Maandamano oye. Maandamano oye. Baba oye. Baba ria. Yeah. Wajakoya ria. Yeah. Eugene ria. Yeah. Oparanya ria. Yeah. Mimi nataka niseme namna hii. Kwa sababu inji iko mahali pabaya. Hey. Mafuta imepanda. Hey. Watoto wetu hawaendi shule. Hey. Na Ruta anatudanganya ataleta pikipiki ya stima. Hey. Ninyi mnataka pikipiki ya stima? Mnataka pikipiki ama chakula? Mnataka pikipiki ama chakula? Arambe nauliza. Mnataka pikipiki ama chakula? Kwa hivyo mimi naambia William Samoei Ruto. Vijana wa Rambe wamesema wataki pikipiki, wanataka chakula. Lazima usikije chakula ama uende nyumbani. Ruto mas. Go. Ruto mas. Go. Ruto mas. Go. Ruto mas. Go. Borera oi. Vijana oi. Vijana pao. Vijana ria. Mimi nataka niambie Ruto. Pamoja na governor wa Kakamega County. Pamoja na mbunge Peter Nabulindo. Hey. Pamoja na MCA wa hapa. Hey. Osama. Hey. Nimewapea wiki mbili. Hey. Kama gara yezu kuja hapa Harambee. Hey. Mimi nitatoka Nairobi. Hey. Nitakuja kuongea na nyinyi. Hey. Na niwabaia mafuta. Hey. Tufanye maandamano kwa hii barabara. Hey. Tutafunga hii barabara. Hey. Hakuna gari kwenda Harambee. Hey. Hakuna gari kwenda Mumias. Hey. Hakuna gari kwenda Bugo. Hey. Hiyo Ruta kaya akijua. Hey. Ya kwamba Okanga amesema. Hey. Hii barabara itakuja kufunga. Hey. Sawa sawa. Sawa sawa. Tunakubaliana. Hatuwezi kuwa na OCS hapa. Hey. Na OCS hana gari. Hey. Na Ruta anasema yeye ndio serikali. Hey. Nimepea Ruto wiki mbili. Hey. Wiki ngapi? Mbili. Wiki ngapi? Mbili. Gari zipopatikana Harambee. Hey. Mimi nitafanya hapa maandamano. Na hakuna gari kwenda Mumiasi. Hey. Hakuna gari kwenda Bungo. Kutoka asubuhi paka jio. Kutoka asubuhi paka jio. Kutoka asubuhi paka jio. Na ninaambia Peter kana Bulindo. Hey. Kama wewe shughulikia mahitaji ya watu wa Matungu. Hey. Aende nyumbani. Aende wapi? Nyumbani. Aende wapi? Nyumbani. Naambia Osama. Hey. Niko kwake. Hey. Na mimi simuogopi. Hey. Nasikia pesa yenu anakodesha nayo mashamba. Vijana oi. Vijana power. Mlichagua sama afanye kazi ama akodeshe shamba. Siafanye kazi. Nimekuwa na vijana wengi. Nimekuwa na wamama. Nimekuwa na wazee. Wanasema Osama anakodesha mashamba badala ya kulima barabara. Naambia Osama 2027 niko na wewe mundu kwa mundu, ngatu kwa ngatu. Sawa sawa. Kama ameshindwa kazi aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Vijana oi. Vijana pao. Kwa hivyo mimi nataka niambie nyinyi vijana. Nyinyi ndio viongozi wa hapa. Ndio. Na nyinyi msikubali kupangwa. Na maandamano yakianza, mtakuwa tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Unajua mimi ni mtu wa baba. Mimi ni mtu wa baba. Na mlipigia baba. Na maandamano inakuja. Na chakula imepanda. Na Nabulindo alisema katika bunge, ati wewe ununue tu sukari 500. Alipiga yes. Mnataka
kiongozi kama huyo? Hapana. Mnataka kiongozi wa kupunguza gharama ama kuongeza? Kupunguza gharama. Si ipi gharama ipungue? Ati Nabulindo alisema sukari ninunuliwe 500. Ati unga 250 ninunuliwe 250. Sawa sawa. Tumesema ya kwamba lazima maisha ishuke. Lazima maisha ifanye nini? Ishuke. Lazima ifanye nini? Ishuke. Sakaya ashuke ama yeye maisha ashuki? Ashukishe. Ruta amue vitu mbili. Ushukishe unga ama wewe mwenyewe ushuke? Ashukishe unga ama yeye mwenyewe ashuke? Ashuke. Vijana hai. Baba hai. Baba Ria. Baba Tibim. Kalonzo Ria. Eugene Ria. Wajakoya Ria. Bangi hai. Bangi hai. Bangi Ria. Bangi Ria. Vijana mimi nawapenda. Kama kuna watu napenda ni watu wa Kolera wote. Kwa hivyo mimi nitakuja hapa after 2 weeks kuangalia hiyo gari kama imeletwa ama kama ijaletwa. Na kama ijaletwa mimi nawahakikishia maandamano itakuwa. Na mimi nataka niulize watu wa Kolera wote, kwa sababu on Saturday magari zote zinaangalia chini kwa Okanga. Eugene atakuwa, Wajakoya atakuwa, na viongozi tabaka mbalimbali. President wa Kenya ni nani? President wa Kenya ni? Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. President wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Ruta na dipsati yaka enda nani? Sawa sawa. Na mimi nataka niambie Ruto, kwa sababu najua Ruto ni mjeuri. Na pia mimi ni mjeuri. Ruto ananitafuta na pia mimi namtafuta. Sasa tujai patana na Ruto. Sawa sawa. Mimi natafuta Ruto. Na Ruto pia ananitafuta. Sasa tukikutana lazima tutaumia. Sawa sawa. Si hata nyinyi mnatafuta Ruto. Mnatafuta Ruto. Mnatafuta Ruto. Alimbia baba. Alimbia baba. Alimbia baba. Naambia Ruto, mimi nikikutana na wewe nitakupanga. Mimi nitakupanga. Sawa sawa. Na nataka niambie vijana, Musalia Mudavadi akikuja hapa, ulizeni yeye ameleta kabuni ngapi katika Kakamega ka? Muulize ameandika watu wangapi katika Kakamega? Wetangule akikuja hapa, muulize kabuni ni ngapi? Tunataka kiongozi ambaye anaajiri vijana. Vijana wewe. Vijana power. Vijana Ria. Yeah. Vijana Tibim. Tibim. Karua Ria. Yeah. Eugene Ria. Yeah. Baba Ria. Yeah. Baba oi. Baba oi. Nataka nimalizie kwa kuambia Ruto. Kwa sababu huyu jamaa anataka kutupeleka mbio mbio na budget. Hakuna unga ya UDA. Na kuna unga ya azimi? Ya azimio. Unga ni huu? Ni unga. Unga ni huu? Unga. Upige kelele, usipige kelele, hakuna siku utanunua unga 100. Mimi mtu azimio nikinunua 100, hata wewe ni 100. Sawa sawa? Na mimi naambia vijana wa hapa, mtu asiwatishe. Kwani kuna mtu amebebea mwingine makeni? Hapana. Kila mtu ako naye kwa nomi. Kwa hivyo mwanaume ni mwanaume. Mwanaume. Kama mbaya ni mbaya. Mbaya. Na kama ni mkono na jua kuru? Kurusha. Kama wewe ni mwanaume unifence. Usipige tu kelele kando kando. Sawa sawa? Mwanaume ni mwanaume. Kuna mtu atakuwa mara mbili hapa? Hapana. Kila mtu ako na familia. Si uko na bibi? Si uko na mtoto? Tunaitwa baba? Tunaitwa mama? Nani anakutisha? Na mtu akikulemea, wewe nipigie simu. Ni deal naye. Thank you very much. Thank you.